Cleophas watu walifanya makosa wakampa kura ya useneta bila kujua yeye ni mtu wa wapi, alizaliwa wapi. Hata Kiluhya anaokota maneno moja moja, hawezi ambia sisi statement tatu kwa Kiluhya na asituambie yeye ni mtu ya kilani gani, nyumba yao ni gani, babu yake anaitwa nani. So nataka nimwambie akikuja Kabrasi hapa, mheshimiwa Soita Chitanda aliwacha Malala kama tumesaid base ambaye mtu hawezi kuja urukia rukia hapa fua. Watu ya Malala kwa hii county kama ndio Kakamega, sisi ndio tuko na factor mbili. Tunalipa pesa ya cess, tunalipa pesa ya ushuru, sisi ndio nguzo ya Kakamega County. This time round, mtu yoyote ambaye anataka kura ya county hii mpaka kuja tuambie wa Kabrasi, aita stakeholders, atuambie ni nini sisi tutapata kwa uongozi wake. Na sisi tuko na viongozi ambao wanataka kiti ya ugama na pia kutoka hapa Kabrasi. Naambia mheshimiwa Profesa Kutima asilale usingizi, amuke, atembee, aambie wa Kabrasi nini inaendelea. Yeye ndiye analetea sisi hizi shita zote, watu wanakuja kumangamanga hapa na kuja kutusi sisi kwa wanaita sisi atafituati. Mimi siwezi kuwa shituati. Kama mimi ni shituati, Kilewa shatongoza mimi. Alikuja hapa kwa boma yangu. Tukanikatembeza yeye kwa wodi yangu kama senator. So hawezi ita mimi ile jina aliita mimi jana. Nataka nimwambie kama bado nataka kiti, akuja Malala akijua Lazara hako, mimi si mtu ya kutishika. Na tena kura ya Musalia Mudavadi tuweze lazimisha wa Kenya kutumia nguvu, atulipika watu kule Matungu, utakuja tu hapa Malala upike mimi, upike Kevin, hata ndio Musalia apate kura. Hiyo ni upumbavu na haitafanyika tena. Sisi mwaka wa 2013 tulisimama kiteta na Musalia, tukampa kura 47,000 Kenya mzima. Hakuna constituency ambayo ilipikia Musalia kura kuliko watu ya Malala. Hakuwahi rutu kutuambia asante, hakuwahi rutu hata Matanga atuambia watu wetu wamekufa hapa wakubwa wakubwa, wakina Wetundu, wakina Steve. Hakuna siku amekuja hapa kutuambia asante. For wale viongozi wanasupport Musalia saa hii, mkuje mumwambie rutu paka Malala aite mkutano. Aambie watu ya Malala alitukosea, na Soita alikufa kama ametuambia hii mtu si mtu ya kusaidia. So nataka niambie Malala kuanzia leo, ukikuja Malala kuja na heshima, wewe ni mtu ya Putere, atuwezi rudisha kiti Putere tena ya ugavana. Kama ni tutashindwa huku juu, wacha Fernandez achukue kiti. Yeye ni mtu wa kaunti hii, ni mtu ambaye ametoka kwa constituency tatu ambazo zina haki ya Wawanga kupata kiti. So watu ya Putere walishapata share yao ya ugavana. Gavana Oparanya akiretire ataenda vizuri, na atuwezi rudisha kiti Putere mwaka ujao. Kileo hata kura ya Senate usipochunga, this time round tunaweza pick up outan, tutakaa chini wakina Khalwale, Sabula, Kutima, tuchipange huko juu. Kama ni kuleta mtu, tulete mtu mmoja, na wasiposikia yale nimesema haya, hii kiti Fernandez Barasa ataichukua asubuhi. Baada ya mama yake tena kuwe gavana wa kaunti ya Kakamega. Ama mimi naongea vibaya? Hata kama sio mimi, hata Kutima anatosha. Hata kama sio Kutima, hata Khalwale anatosha. Hata kama sio Khalwale, hata Sabula anatosha. Tuta agree, hamuta tupanga, sisi ni tutawapanga. Ama mimi naongea vibaya? Kwa mimi naomba wanasiasa ambao wako hapa, mheshimiwa LC, na kuomba tafadhali, simama na sisi. Simama na sisi. Hata wewe ni mama fresh, wewe ni mama ambaye tumeona maendeleo yako, come join our team. Na kuomba mama, wewe ni mama super, sura safi, mwili imekubali. Ni vile tu mimi sio umri yako. Ningekuwa umri yako, ungeona maneno bwana. Mimi naomba tafadhali mama, kuja ujiunge na chama cha ANC, tujiunge na viongozi wa huku, tuweke serikali ya county government, ni lazima ikuje hapa in 2022. Na siasa ya juu tumesema ni Musalia Mudavadi, and we are not negotiating. Muliona nilipewa nikuwe komando kule Matungu, wakati tulikuwa na by election ya Matungu. Wakati muliona vile tulinyorosha watu kwa Matungu, si ndio? Hata hapa 2022 Lazaro na Kevin Maelo, hivi vitu mnasema tutawanyorosha. Tutawanyorosha sisi wale watu wa kutongoza watu. Hatutongozi tu mtu yoyote. Atwewe ni mrembo wa kutangatanga, utatongozwa na nani? Shituati. Wewe ndio utapata shituati kweli? Wewe bwana, ukitaka kutongozwa, unapata uvae vizuri, ukuwe na heshima,
Hapana kurubarua kwa mwanaume, unatoka kwa huyu mwanaume, unaenda kwa huyu, unaenda kwa huyu. Acha hiyo bwana. Hata huyo mtu amekutuma hapa, Lazaro anasimama, anatuambia sisi watu huku juu tushikane.